hiyo kwa Kenya. Hey, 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 hey. Hey. Aya mulembe oe. Kwanza kabisa mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kukuja kwa mkutano huu wa Mulembe People's Assembly. Na tumesema kabla mkutano uanze ni vizuri niwaelekeze ndio mjue agenda ya mkutano ni nini. Kumekuwa na propaganda mingi kwamba mkutano huu sijui uko na agenda gani, mkutano huu uko na agenda gani. Ningependa kabla viongozi wengine waongee, ningependa ku set the agenda straight so that I can take responsibility of this meeting. Sasa niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Bas. Nyinyi mnajua vizuri sana ya kwamba huu mkutano kwamba tumeuita Mulembe People's Assembly. Maana ni kwamba wale viongozi ambao walichaguliwa kutoka MCAs, MP paka juu wako na assembly yao kule Nairobi na wako na assembly yao hapa. Lakini baada ya vile tuliona kwamba nguvu iko kwa wananchi, tukasema kwamba pia sisi kama jamii ya Mulembe tuwe na assembly yetu ya wananchi ambayo wananchi watakuwa nakutana kusema mambo yao, wanakuwa na resolution zao, ndio wanaambia wale viongozi ambao wako kule juu ile kitu ambayo inafaa ifanyike. We want tuwe na assembly yetu, tusemezane, tusiwe na ile asira ndani yetu kwamba hatuna mali penye tunaweza ongea mambo yetu kama jamii ya Mulembe. So sisi tukasema kama viongozi, mliona juzi tumekuwa na shida Kenya nzima. Tumekuwa na watu ambao walikuwa na hasira juu ya mambo mengi. Watu wakafanya maandamano, wakasema kwamba hawataki vipengele fulani katika zile kanuni ambazo zimetungwa kule National Assembly. Na mkona Kenya yetu karibu hata ichomeke, karibu tupoteza hata Kenya yetu. Muliona rais ilibidi avunjilie mbali hata baraza la mawaziri kwa sababu wananchi walikuwa wameongea. Na mimi baada ya kuvunja hiyo baraza la mawaziri na Kenya kukua mali penye tuko sasa hivi, tumeanza kujenga Kenya yetu tena. Na kujenga Kenya yetu, mimi kama kiongozi ambaye niko pale juu natembea ako hapa, tuko na viongozi wengi wa bunge wetu, tulijivuruta kando kidogo. Tukasema vile tunaanza kujenga serikali mpya, ni vizuri tujiite kando kama jamii ya Mulembe, tujiongeleshe. Ndio tukienda pale kwa meza tunaenda kama tuko united and we have a better bargaining power pale kwa meza. Tulisema tukienda moja moja tunanunuliwa kando kando, halafu jamii inapoteza. So sisi tukakutana kule Nairobi baada ya mkutano wa last week. Tulikuwa na viongozi wote ambao tunasema we are the new generational leaders. Tukakutana
Na tukasema tukuje tusikize wananchi wetu wanataka kutuelekeza namna gani. As we form this new government, what is our share in this government? Lakini nataka kusema kwamba hatutaki kwamba ati serikali, tukiunda serikali wakipatia Cleophas Malala nafasi ati Waluya wote wameshashiba. Hatutaki kwamba Natembea akipata nafasi Waluya wote wameshashiba. Tunataka sasa tuwe na agenda ya maendeleo, kwamba tuache sasa siasa ya huyu amechaguliwa ati sasa tumemaliza na Kakamega County. Tumekubaliana hivi kwamba we've come to make a proposal to you, ya kwamba sisi kama jamii tunataka tukae chini tuangalie katika budget ya 2024-2025. Tunataka tutoe projects zote za Western Region. Tujue Western Region tumewekewa nini kwa hii budget ya hii mwaka. Ndio tujue kwamba kwa zile mabarabara ambazo zinaundwa Kenya nzima za Western Region ni ngapi. Kwa zile hospitali zinaundwa Kenya nzima za Western Region ni ngapi. Hatutaki kwamba tuende pale kwa meza Cleo kwa sababu ni katibu mkuu wa chama cha UDA, kwa sababu wako hapo basi Western Region imeshasotiwa. Mshahara yangu peke yake haizi saidia watu wangu. We want to have an assembly of people who can monitor development that will come to Western Region, so that wakati wa siasa ukifika in 2027, we shall be able to make a decision and know kwamba wale viongozi ambao wanataka kura yetu, je, wameleta maendeleo ama hawajaleta maendeleo. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba mkutano huu wa Mulembe Peoples sio mkutano wa kisiasa, ya kwamba hakuna vyama, ya kwamba wale watu wamekuja hapa leo sio wa chama chochote. Mimi sijakuja leo hapa kuambia kwamba muingie kwa chama changu. Natembea hajakuja leo hapa kuambia kwamba muingie kwa chama chake. Kila mtu aende kwa chama yake. Lakini sasa tuongee maendeleo. Tuongee ni nini sisi kama jamii tunaenda kupata tukiwa pale kwa meza. Mnajua vizuri sana sisi kama jamii mara kwa mara tumekuwa tumegawanika. Kila wakati tukikuja kwetu tunakuja tunasema tunataka Luhya unity. Tunataka Luhya unity. Sasa sisi tumesema hii mambo ya unity inafaa sasa iishe. Kwa sababu Waluhya hawakuli unity. Bei ya mkate kipanda, unity haisaidii kupunguza hiyo bei. Sisi tunataka sasa. Kwa sababu muliona 2017, 2022, Mheshimiwa William Ruto alikuja tukakaa chini sisi Waluhya, nusu tukaenda kwa mrengo wa Mheshimiwa William Ruto na nusu wakaenda kwa mrengo wa Raila Odinga. Sasa hivi mrengo wa Raila Odinga umeleta wale Waluhya wengine katika hiyo mrengo wa William Ruto. So we have no problem of unity any longer. Ile shida tumekwanga nayo ya Msalia haezi ongea na Wetangula, Wetangula haezi ongea na Oparanya, sasa wote wako kwa nyumba moja. Sasa there is no need of talking about unity. Now we want leadership of accountability. Tunataka tujue sasa muko hapo. Ile unity mlikuwa mnatafuta tuko hapo. Sasa yetu ya Waluhya ni nini? Na mimi nimesema kwamba tunataka tukianza hii financial year hii mwaka. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha UDA. I have taken a risk kusema kwamba hata kama wamepakua chakula pale kwa meza, niache hiyo chakula pale kwa meza, nikuje kwanza tusemezane na nyinyi. Tusianze kukula hiyo chakula pale kwa meza na hatujui yetu ni ngapi kwa hiyo meza. So mimi nimekuja hapa leo kupropose kwamba tafadhali, for the first time we have an opportunity to have leadership that is accountable to our people. We are proposing that in 1 month time tunataka tuwe na mkutano ambao tutaleta sasa big screens kubwa hapa, tuwe tumewaandikia kwamba kwa hii mwaka
projects ambazo tuko nazo ndio hizi. Kwa hii mwaka, pesa ambayo imetengwa ya Western Region ndio hii. Alafu tuambie Musalia, Wetangula, Oparanya, ambao ndio viongozi wetu. We keep them on toes. Tuambie kwamba December, tunaleta Waluya wote hapa Buhungu Stadium, mutuambie progress ya hizo projects zimefikia wapi. So mheshimiwa anatembea, I am proposing that on 31st August, mwezi ujao, tukutane tena kule Bungoma. Lakini tusikutane kusema siasa. Tukutane na list ya projects. Wetangula, ukikuja kule kwa hiyo mkutano, tunataka utuambie yetu iko wapi. Yetu. Because hatutaki tu muende baada ya kura imefika 2027 imefika tena mkuje mtuambie tuungane pamoja ndio watu wawili watatu wapate kazi. Ama mimi naongea vibaya jameni? Ama nimetoka kwa redi jameni? Hata mimi kama Cleophas Malala, mimi ni katibu mkuu wa chama tawala. Nataka nikikuja hapa nyumbani niulizwe, wewe unakaanga na rais, wewe umetuletea nini? Hii mambo ya kuita siasa, tunakuja tunakutana, tunatumia numbers zetu, tukifika kule tunakuja tena na tena siasa nyingine. So that is why mimi nimesema vile tunaunda serikali mpya, to retreat kidogo kama Waluya, tushikane. Mimi ukweli wa maneno, mimi nimeona kwamba tuko na constituencies zingine kule Nairobi. Muliona pale kwa gazeti constituency kama Kikuyu constituency ambayo inaongozwa na leader of majority iko na barabara ya 1.4 billion Kenya shillings. Ningependa kujua Kikuyu constituency 1.4 billion, Lurambi constituency iko na ngapi? And you see, you need leaders who are courageous to speak out these things. Na mwisho, sisi tumesema ya kwamba mkutano huu sio wa kutafuta kura. Mtu asikuje kusimama hapa leo kuja kusema kwamba mimi nataka kukua sijui senator, mimi nataka kukua sijui governor. Mimi nimesema kwamba we suspend our personal aspirations for the development of our people. Na mwisho kabisa, vile vile tumesema kwamba tunataka tujue wakati tunapata nafasi za kazi kama jamii za ya Waluya, wakati tunapromote walimu wetu, wakati tunaandika majeshi, wakati tunaandika prison warders, tujue yetu ni ngapi. So mheshimiwa anatembea, wewe ndio ulianzisha mchakato huu, mchakato wa kusema kwamba we want leadership of accountability. That is why leo nimesema tukuje leo hapa tusikie wananchi wanasema nini. So tafadhali ukiitwa hapa kuongea, usiongee maneno ya siasa. Usiongee maneno ya matusi. Let us respect our leaders. Hata Musalia Mudavadi, yeye ni kiongozi wetu. Wetangula ni kiongozi wetu. Oparanya ni kiongozi wetu. But tuongee maneno ambayo itafanya maendeleo ikuje hapa Western Region. So jameni, hiyo ni agenda mbaya kweli? Wangapi wanaunga mkono hiyo agenda? Nataka kuweka swali. How many people are of the opinion that we adopt the agenda that I have explained to the people of Mlembe? Will as many as of that opinion say aye?
With as many of the contrary opinion say nay. The eyes have it. Bas, sasa mimi nataka. Nataka sasa tutafute, tusikize viongozi wa mashinani. Hao wataongea, ndio viongozi wa siasa waongee. So tumesema kwamba Yusuf. Sasa tunataka tuanze haswa na ile group ambayo iko na maneno mingi imewafinya kwa kifua. Tumesema tuko na groups mingi sana hapa. Tuko na wazee, tuko na viongozi wa dini, tuko na wanabiashara, lakini muhimu tuko na Gen Z's ambao wako hapa. Tungependa tusikie maoni yao. Tuko na wamama, hata kuna wamama Gen Z's. So tuko na vijana watatu ambao ningependa wakuje waongee hapa kwa niaba ya Gen Z's. Wamejichagua, wako na maneno wangependa kutuongelesha. Leo ni siku yetu ya kusikiza. Ningependa kuita Gen Z mmoja hapa anaitwa Spearman. Spearman akuje atuongeleshe, afatwe na msichana anaitwa Eshitera pia wakuje hapa. Alafu Tarik akuje so that tuanze mkutano wetu. So mnasema tuanze na Spearman. Okay, Gen Z's, 1 minute. Mheshimiwa anatembea anasema kwa hii agenda ako na one more agenda angependa kuongezea kabla mkutano uanze. Situpatie natembea nafasi. Haya basi tukaribishe gavana natembea. DJ atupatie mziki mzuri sana. Atembee nayo. Lakini asianguke nayo. Eh? Asante sana Mheshimiwa Malala. Waluhya mlembe. Mlembe lundi. Mlembe swa. Mlembe mia. Mlivalamo. Leo ni siku nzuri. Na mimi ninafurahi sana. Nikiona watu wa jamii yetu tumekuja katika hii headquarter ya Waluhya Kakamega ili kujadili masuala yetu ya jamii. Na ningependa kuwashukuru sana kwa kuacha ile mambo yanu mengi ambayo mlikuwa mnafanya mkakuja hapa siku ya leo ili tukongamane na tuongee. Wakati ndugu wanakaa pamoja mambo hayaharibiki. Ama namna gani? Tunaona wazee wetu wako hapa, wamama wetu wako hapa, vijana wetu wa Gen Z wako hapa, baba zetu wazee pia wako hapa. Watu wetu, ningependa tutafakari kidogo. Kama jamii ya Waluhya, jamii ya Mlembe, jamii ambayo kwa idadi ya watu tuko namba 2 katika taifa la Kenya.
tujiulize wakati masuala ya taifa la Kenya najadiliwa, sauti ya Mulembe iko wapi? Sauti ya Mulembe iko wapi? Wakati watu wanajipangia mambo, hatima ya jamii zao, sisi kama Mulembe tuko wapi? Mbona sisi jamii kubwa kama hii umaskini unaishi Western? Kumutambu ile mambo ambayo mimi wanasema mambo ya umaskini, haijalishi kama wewe ni nani, but as long as ukikuwa kule nyumbani, mtoto akipita mtihani huwezi mpeleka shule. Ukikuwa mgonjwa, ukienda hospitali kama wanasema shilingi 100, unaenda nyumbani kwenda kukufa. Watoto wetu wamesoma,